Wakurugenzi, wale watu ambao walikuwa wanawatoa nje mnapeleka huko kwa uwanja mnaja ndio muimbiwe sera za upuzi. Au watu sahii vile mumefungiwa, mko under lockdown na vitu kama hizo, watu wako wapi sahii? Mbona sioni wakitumia the same effort wawatafute, wajue vile mnaendelea ha? Kuna wengine hii time ya COVID sahii mnaenda kukula shida mbaya sana, lakini wale majamaa bado mkate yao leo inaingia na bata vile inafaa. So sitachoka kuwaambia wadau, problem yetu ni leadership. Leadership ndio the biggest problem in this country. Na wewe na mtu wako Ujerumani hamko ligi moja hata kidogo, sababu yeye akipigwa lockdown hata ya mwaka moja, kila mwisho wa mwezi ako na 80,000 straight from the government, sababu serikali inajua mtu anaumia. So kuna check pale, she can lipa rent, kula, fanya mambo yako. Wewe hiyo check hauna. Na si ati sababu Kenya haijiwezi, ni sababu leadership yetu imekuwa crap from the get go. Tumekuwa tu mbaya. Tumekuwa mbaya. Hawa tu unafikiria ni watu wako. Si watu wako. The sooner we get that, the better. Yeah. Mnaambiwa mwache kucomplain ati tax zenyu ziko chini as compared to wale. Wale wanapewa 80,000 kila mwezi sababu times zimekuwa ngumu. Wao unapewa nini? Tufikirieni sana wadau. Leadership ina need kubadilika. Au sio? Species don't care. Hita season ya pili na kama ke ukiona mkurugenzi in the building, you just know he's got the jewels. Mumekuwa mukiniambia sana pale kwa comment sana, kuna hii story ya the sinking of the Titanic bana, tupigia aka story tusikie pia wewe version ya mkurue hiyo story. Sema aina mambo, wacha tutapiga lakini leo nataka tuchukue angle tofauti kidogo tu, sababu kuna the main story yenye watu wanajua, but kuna nitty gritty tudogo tudogo watu kidogo ni kama hawajapata hiyo ripoti. Sasa tunaweza gonga hii kitu, twende kazi. Wadau, mwaka ni 1912. Waingereza pale wame launch nganya mpya. Nganya imetoka Rico, inaitwa RMS Titanic. Ilikuwa iko na initials za RMS kweli? No, ni Titanic, siko sure about your RMS hapo mbele. So Titanic maze imejengwa for 3 years kutoka 1909. Na wanasema hii, ikitoka jiko hii, mtafry. Never seen before, itakuwa the biggest cruise liner. Hii, nakuambia hii ni matata. Mkwaje ni tupatia ni miaka tatu tuitengeneze, mutafry. So 1909, 1910, 1911 inasukwa, 1912. Wana release kitu mazee. Voyage. Inaanzia mahali UK panaitwa Southampton. Inafai kate maji teke teke. Mpaka wapi? New York sere. So mazee nini imelonchiwa? Mashini ni mzuka. In fact, wasee walikuwa pale mazee maengineer na nini. I think mmoja wao, either mdosi wao or something, alisema hii samoni deadly. Design, not even God can sink it. God alikuwa mahali pale juu ameshika chupa yake ya jewels. Akasikia mtu fulani amesema pale chini, not even God can sink this ship. Akaambia Angel Gabriel, hold my juice. Shikia hapa. Akanionyesha watu hapa wanafikiria tujue kazi imetuleta hapa. So 1912, jamaa fulani pale anaitwa David Blair. David Blair alikuwa anasukuma ship ingine. If I'm not wrong, ilikuwa ni Olympic. The Olympic.
No, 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 no. David Blair alikuwa ndio anapigaga matest run na Titanic. Ikitengenezwa nini wakienda kupiga matest, David ndio ako pale kwenye usukani, anaisuka suka nini nini. Eh, hey, wasoka na ya, na David anaizana na hii mashini. Hii mashini iko tu sawa. So, bila wame launch hivyo yo April 1912, wakamwambia ni aje mtu yangu. So, the maiden voyage, hiyo safari ya kwanza ya kwenda New York. Unaona aje, hii kitu, si unaweza sukuma? Blair kosho ya! Naweza sukuma hii kitu, niko na kila kitu. Uko na kila kitu? Of course! Uko na TLB? Na PSV? Certificate of Good Conduct kutoka pale CID Muthaiga? Uko na ayo? Okay. Okay, kuna kitu ingine madereva wanahitaji hapa na? Okay. Ah, wewe utasukuma hii kitu. Hii kitu ni yako. Sawa? So tukutane hiyo tarehe 15. Safari wewe unatupeleka mpaka New York. Aha. David Blair ameenda huko mtaa. Amequit WhatsApp groups sababu yeye sasa is a big deal. Yeye mimi ni mtu naenda kusukuma Titanic. Iko nini? Kaandikia mabeshte akawaambia sasa mimi mkuje kuniongelesha na respect. I'm not an ordinary fella. Mimi ni mtu naenda kusukuma Titanic. Sijui kama mnajua mazee uzito ya hii kitu. So, goes without saying he was elated. Alikuwa amenice sana juu ya story. Mtu yangu. Shortly before the maiden voyage, wakamfanya ile kitu. Devi, come. No. Wachana na good conduct. Wachana na kuja tu vile huko. Devi. Kuna nganya fulani ya Rongai. Oh, okay. Kuna shit fulani mazee inajita Olympic. Siju kama unaijua. Huyo dereva wa hiyo ship ni matata. Tumepiga sabu tukona mazee kifika ni in terms of experience na nini. Huyo Olympic ni akona ka experience. Unacheki ni mzae. Amesukuma hii kitu bana for decades. Wewe bado kijana barobaro nini nini. Huko miaka ngapi? 39. 39 wewe ni mtoto. Mtoto mdogo wa 39 years. Fanya hivi. Patia huyu mzae hii chance. Unaona ni mzee. Ako karibu 70 na upuzi anaelekea 80. Wacha atusukumie hii maiden trip. Alafu wewe usiogope. Titanic iko hakuna mahali inaenda. Huyu mzae hata akiondokea si wewe ndio utachukua tu. So usikonde mtu yangu. Wacha huyu mzae asukume, wewe tutaongea next time. Sasa buda, najua tumekosea lakini is a joke. David of course ako disappointed. Anatoka hapo mazee. Hiyo story imemshukishia. David anaenda anatulia mahali pale kwa ofisi, anachukua kalamu na karatasi anaandika leta, anaambia wasee wake mazee. Mazee aso amenifanya mbaya jo. But I dhuru, wacha huo mzae asukume, tutasukuma tu hiyo round ya pili, haina pressure. Kakuwa iko sawa. In fact, hizi vitu zote zina happen on the day, yani ametolewa hivi, dere mwingine akaingia ndio safari ya ianze. So, anatoka mbio mbio, in fact ni kukimbia teketeke, chukua vitu zake, weka kwa box, haraka haraka, ashuke, ndio mashini ianze kazi. So, akatoka, very disappointed. Akujua, amepatiwa a new lease of life. Juu angekuwa kwa hiyo ship. Very easily angekuwa. Oh, okay, hata sahia yuko juu yenyewe ni zamani sana. But, unaona, aku dedi kwa ship. So, akajiondoa. Jamaa, captain akaingia, akashika rada yake sasa, kila kitu iko fiti. Ishia. Wakati David Blair anafanya hii kamambo, akiokota vitu zake, nini atoke kwa ile ship, ndiyo sasa ship ishie. Alishuka na a set of keys. Fungua ameziclip hapa kwa trouser hapa. Amesahau kupatia ule captain. Amwambie ni aje, since wewe ndio unachukua nini, chukua hiki funguo, maintain nazo. Akashuka nazo na akaenda. Captain yeye ameshaingia huko, kila kitu iko sawa ni tunaweza zidi. Titanic imeenda. So mazee akiwa pale kwa show Titanic ishaishia ndio inamhit. Ayayay. Mazee kuna a set of keys asa wana need. Okay, wanafakuwa nazo, but hawana. So hata, I think alisema, alicommunicate via telegraph or something. Akisema, ni aje kuna keys jo, nimesahau kupatiana. So huko ndani, kuna crew, wanapiga mambo zao nini nini, wakafika kwa cabinet. Hiyo cabinet, ina nini? Binoculars. But cabinet haina kifunguo, report ikafikishwa kwa kapi, ni aje, mazee, kabineti yetu ya binoculars mazee ki umepewa? Sijapewa. But nasikia ni kadevia ameshuka nazo.
but ni sawa unaona that does need hizo binoculars aje haiko sawa sisi tutasimama pale juu tuangalie na macho kwani iko nini eh after all this ship ni unsinkable kuna hata Mungu hawezi sink kitu so tuko tu sawa so captain okay so atu need hiyo ah no hata tusi need that tusishinde tukivunja vunja ah no hakuna haja okay sawa na safari ikaendelea hii time kuna technology inaitwa sonar technology haiko so sonar technology ni inaweza detect vitu either kwa maji from a distance inatumia waves I think so hii ni 1912 haiko so walikuwa wanategemea macho kuona in case kuna anything pale mbele tuna need kuondokea kuna msee tumemweka place inaitwa bird's nest huko juu kazi yake ni akoridho anaangalia eh hey, wait pale kuna kata left mtu yangu pale naona kuna ngori so mjamaa kaka huko juu yeye kazi yake tu ni kupiga lookout na jani ikakuwa fiti sana hey, but kuna ka stretch fulani mazee ikafika eh kwanza conditions zikaanza tukukua fani eh hakuna moonlight so ni giza deadly number 2 the ocean was very calm so najua sio anashanga okay ocean ilikuwa calm so si hiyo ni kitu poa okay wakati hauna visibility fiti juu ya giza una need ocean ikuwe rough kidogo tu ndio kama kuna obstacle kuna kitu pale ndani waves zikikam zinachapa hiyo obstacle unaisikia unajua juu kuna some but ocean ikiwa very calm hakuna hiyo so ni very hard for you to detect kuna kitu hapa so utakam tu by the time unakam ku realize oh wait kuna ki obstacle hapa too late alafu unajua meli sio kama nduthi ati ukiona kitu utapiga tu scramble hiyo takes time so majamaa wako huko juu mazee hawa wako tu nini zao ocean iko calm kuna giza kuna moonlight so hawaoni far but at some point jamaa mmoja can notice wait a minute naona kuna kitu iko mahali pale mbele siko sure but nashuku sana hiyo kitu ni iceberg so akapiga ile bell teketeke mtu yangu captain kuna kitu mbele cheki tuone kama tunaweza iondokea wadau the guy was right in front of them kulikuwa na iceberg lakini kumbuka hii ship maze imeshika momentum deadly inaenda ocean imekubali iko very calm imetulia so iko top speed inaenda deadly so between how kuona iceberg yeye ku relay information na captain ku react na hii kitu bado imefinya full speed there's only so much they could do so captain akajaribu sana maze kukula kona a try kuondokea hiyo iceberg aizunguke yeye kama amezidi makosha so vile inasemekana wadau ni huyu captain kama angeamua tu acha tucheze na breaks tucheze tu na breaks najua tutasimama but tungangane tu tucheze na breaks sisi tuende tukule iceberg head on boom very easily ange damage tu like a very small section ya ship hapa mbele lakini unajua mtu kama una response time au una hiyo time ya kupiga hiyo hesabu nyingi the ideal reaction would have been ondokea iceberg so kwa hii process ya kuondokea iceberg alikula kona kidogo so badala ya ship kugonga iceberg directly iharibu tu ka section kadogo alitry kuiondokea kwa hii process ya kuiondokea iceberg ilienda ika scrape an even bigger portion of the ship so sasa imetoboa shimo hapa big sana hizi shimo zimeanza kufanya nini kuingiza maji had he hit the iceberg directly angeharibu tu pale mbele kiasi maybe tu ka portion kamoja ndio kangeingiza maji lakini hiyo ingekuwa a danger to the ship wange float nayo vizuri sana either to their destination ama until ship ingine ikam wafanye mambo yao lakini the fact that mazee aliamua kwenda na side ikaharibu a very big portion huku sideways ikaingiza maji kwa compartments nyingi mazee mambo yao ilikuwa imeishia hapo jo. So what David did not know ni kwamba wakati alishuka na ile kifunguo ya cabinet ya binoculars hivyo ndio aliseal fate ya over 1500 souls on board the Titanic on that night in April tarehe 15 but okay sawa pop Titanic ishagonga iceberg sasa tufanye nini sasa tu evacuate juu oh we are going down tunaenda
iko na boats zile lifeboats pale, ziko kama ngapi? Ziko kama 60, which ni kidogo juu in the mind of the engineers, not even God could sink this ship. So why do we need 100 lifeboats? Hata hizi 60 ziko tu sawa. So sheria ikatoka kwa captain, hakikisha mazee umepatia priority women and children. Wakiwa sawa, mandume wanaweza ingia. Report inafika kwa first officer hapa, hakikisha priority ni women and children bas. So first officer anaenda huko, mazee ana enforce. Okay, lifeboats ndio hizo, women and children only. Makosa. So lifeboat ambayo ingefaa ibebe watu 60 inaenda home na watu 28 peke yake, sababu ilibeba tu mother na watoto. Makosa. So by the time kwanza wakama wagundue, okay, so hata kumbe tunaweza beba wanaume nini, walikuwa wamesha waste lifeboats kadhaa, zinaenda zikiwa na spaces empty. Haya, kulikuwa tu na confusion huko hivyo ndani, mazee stampede kaanza. Alafu unajua huko ilikuwa priority inapatiwa first class passengers, alafu second class, alafu maordinare, nyinyi na Mungu wenu. So mazee kukaanza kukua tu na ngori, wasa wanaanza kuingia kwa lifeboats na fujo. Kwa hiyo process wengine wanaanguka kwa maji nini, ship inaingiza maji tu. Unaona hii side moja hapa mazee mali imescrapiwa, so maji inaingia. So one half of the ship is filling up with water. Hiyo weight ni noma sana. So inafanya nini? Inaanza kusink hiyo place yenye inaingiza maji. Hii place yenye ijaingia maji haisink, so iko hapa katikati. So imeform kitu inaenda kukaa siso, but ni dangerous sababu hii weight ni noma, inaingiza maji, ship yenyewe ni heavy, so inadu nini, inakatika mara mbili. So the front part of the ship hiyo inaenda chini, hii part nyingine ya nyuma ina maintain, lakini pia hiyo ikai for long, hata hiyo ina follow ase huko hivyo down. Ilikuwa ni noma. So kwa hii process yote wakati hizi mamelee zina happen, kuna ship ilikuwa I think okay, si karibu sana but ilikuwa close by. So signal ikatumwa mazee, ni aje jo, sisi ni Titanic na tuna sink, mtu yangu kama uko karibu, come mazee utuokoe. Wakashoot mpaka zile mazitago nini, zile za pew, zile za red zinakoga na kajina flares, yeah. Karibu niandike hapo pew, bwende hapo kwa comment unispelie pew. Spell pew. Okay. So mazee ma flares zimeshutiwa huko juu nini. So of course the other ship will realize, oh, okay, Titanic iko in distress. So okay, safari itabidi ikatikia hapa kwanza, acha tukule U-turn turudi. But it would take them more than I think 4 hours from when Titanic ilituma the first distress call to the time they arrived hapo. So kitu ili happen, kumbuka hapa mazee ni weather ni mbaya, design ya the temperature iko chini sana. In fact walikuwa na operate sub zero. Below zero mtu yangu, you have only minutes to survive. So kama haukuwa kwa zile boat, hata kama ulikuwa na ile floater, ile life jacket, na ukaingia kwa maji na ukafloat, mtu yangu tunakupatia madakika. Sababu ya nini? Kitu inaitwa hypothermia. Hypothermia ni noma, wakati baridi imekutandika deadly, mwili yako inachanganyikiwa. Na sijui ni kwa nini wasee wa hypothermia waga wanaanza kusikia joto mpaka wanatoa nguo. I find that very strange. Wase kadhaa wamefungiwa kwa hizi mafreezer, hizi walk-in freezers. Unajua kuna wase ufungiwa hapo by mistake. Wakipatikana hapo asubuhi wanakuwa gandeve, wamevua kila kitu. Hypothermia ni fani. So wale wase wakutoshea kwa boats wakaingia kwa maji, walikuwa tu na minutes. Ile boat ilikam after 4 hours maze. So the only people who managed to survive wenye hawakuwa kwa boat, walikuwa tu ndani ya maji, were only four. Only four people. 700 and something waliweza kuingia kwa zile boats, so wakaseviwa. So it was those 700 and something plus the 4 that were picked on water. Au wengine 800 na they all perished. Either wali sink na ship huko chini ama waliingia kwa maji wakingojea help, waka freeze to death. Kuna wase wangapi? Kuna wase wawili. Story zao by the way zilikuwa zilinishika system. Number one ni captain of the ship. Mazee captain alikuwa yeye ni ule ameamua, mazee hawa ni wase wangu, na kama siokoi 100% of the people I have, then I have no business living. Mazee unajua unahitaji roho inakaaje ndio u make decision kama hiyo. As the captain alikuwa angetaka, juu anajua kila kitu, angetaka angejiokoa. Lakini imagine aliona mazee, alienda akasimama kwa deck pale akaangalia, wa by the way hapa hata tufanye nini, hatuwezi okoa wase wote, wanaishia.
So akahakikisha tu kila kitu ziko sawa, procedures zinafuatwa vile zinafaa kufuatwa, na akajiambia of course kuna wase wataenda, awase mimi naenda nao. So alienda akajifungia tu kwa room yake. So kuna two theories. Theory ya kwanza ni alijifungia kwa room yake, akabangaiza na akangojea tu ship iende na yeye. Theory ya pili ni hituka pistol, aka nini bullet moja, akajiwekea kwa kichwa. A quick away to die. Akajimalizia hapo. That's one set. The other squad of people walini fascinate ni ndani ya ship kulikuwa na entertainers. Hao entertainers walikuwa gani a band, aka small band walikuwa wanacheza mamziki pale, mkikula mnasikia mziki tamu tamu nini nini. So mazee waliona vile kunaenda jongori imechacha deadly as in ship ishavu katika mara mbili nini as in kunoma. Wakaulizana tu hapo teketeke itakuwaje wadau? Tunajiokoa ama tupatie tu awase comfort hizi dakika zao za mwisho. Imagine wote wakaamuani aje, wacha awase wakwe comfortable dakika zao za mwisho. Juu, to be really honest, hakuna mali wase wanaenda. Juu hata sayu ukiwakoka uki kwa hii ship, uingie kwa hiyo maji, ungoje help, hapo tunakupatia tu madakika. Hiyo cold na kuchukua, mambo yako kuisha. So wakaamua, abas, mziki itambe mtu yangu. Wakashika instrument zao na wakapiga mziki to the last minute. One of the guys alikuwa violinist. Alikuwa ameandika barua right before kulikuwa na stopover moja before sasa hii disaster. So wakati walikuwa kwa hiyo stopover aliandika barua akaandikia wasi wake akamwambia niaje tukifika tu hivi New York hata sikai mimi napiga return trip na hii ship so tutaonana very soon. Sawa. Hiyo barua ilipatikana. No wenye waligeto akasema niaje huyo ndio ule musician nini nini barua iko. So hiyo barua imewekwa iko kwa museum mahali. Aya, hiyo violini yake yenye alikuwa anapiga ikakaa ikapatikana. Hiyo violini ikachukuliwa, I think ilitembea tembea kiasi UK kwa wase kadhaa, but eventually ikakaa ikachukuliwa ikasetiwa kwa museum fulani. Iko mpaka leo. The keys ambazo David Blair alienda nazo, akafanya mazee wase hawakuchukua binoculars. Binoculars zikafanya ule mjamaa hakuona iceberg pale mbele, ikakost a whole ship life ya hizo keys ziko, same ziko kwa museum mahali. But speaking of the binoculars, kumekuwa na story, ka discussion too recently, ya kwamba, okay, very easily tunaweza sema David Blair alichangia wase kudedi juu ya the fact that alienda na keys. So yeye kwenda na key ilifanya ule jamaa hakuweza kuaccess binoculars, so hakuweza kwenda nayo huko juu, so hakuona iceberg. Lakini kama mnasema hiyo siku it was a moonless night, so hakukuwa na mwangaza, binoculars zingemsaidia aje? Swali tu, hiyo ni swali watu wanajiuliza hapa. Juu kama conditions zilikuwa design kuona na macho ingekuwa shida, binoculars zingesaidia kweli? I guess we will never know. Yeah, so I think the last Titanic survivor amedidi a while ago. I hope mazee aliacha stories zote juu. Hebu imagine the biggest ship inapiga tu jani moja na hata imalizi. Inamalizikia katikati mazee. Very sad. I think it's one of the biggest maritime disasters. I don't think there's a bigger one. Is there? I don't think so. Ganyo? Concordia. Ilimaliza wa sawa ngapi? Hey. Ilikuwa massive. Yeah. Bigger than Titanic? Oh, not really. Yeah. Hey, Titanic ilikuwa imebeba wase 1,500 and something. Only 700 and something made it to the lifeboats. Hawa wengine mazee wakazima. Yeah, man. Yeah, na story nakatikia hapo wadau mazee. Eh, kama imekubamba cheza kama wewe, cheza na subscription button hapo teketeke. Na of course, kama imekuguza system, you know what to do. Tetemesha hii kitu wewe mtu yangu ama namna gani? Tuonane on when? On Tuesday. For Young and Stupid. Yes, tusukume wiki kama kawa. Hii lockdown ni mimi na nyinyi. Siwawachili. Tunapambana na hii lockdown pamoja mpaka mwisho. Sawa? Oh, and by the way, on Sundays taleta ile kitu yangu ile. Unakumbuka kuna kakitu nilikuwa nimeanza pale Instagram, eh? The stories of life and death. It's coming back every Sunday until the lockdown ishe.
ndi tu appreciate maisha tuko nayo hata kama inakafa ni fani what you have been through us au sio wadau. Adios muchachos, peace.